Wakati nilianza kibarua, nilibleed sana mpaka hata jirani ndiye alinihurumia. Akaninunulia pads. Siku hata na pesa. Mtoto hata kwa saa hii nimemwekea nguo. Yo hii hapa. Kama diaper. Sina hata diapers. Akikojoa natoa tu naanika. Weka ingine. Kuna time hapa last week nilibeba huyu mtoto niende niingize kwa maji na mimi nikufe huko. Sasa maisha ilinishinda. Nikifikiria huyu mzee hataki kunisaidia, mara ako na mpango za kando. Hi guys, hi Team Tammy. Oh my god, I know you missed us. Anyway, welcome and welcome back to our YouTube channel. My name is Michelle and the guy behind the camera is anyway guys, another day, another hustle, another tussle. So guys, those who follow us on our TikTok know that we have been, for the last 2 days, we have been fundraising to help a certain lady mwenye alikuja kufulia jirani yangu, and alikuwa na mtoto hajafikisha 1 month, then akamlalisha kwa veranda hapa kwangu, ndo alikuwa amemlalisha, then kukaanza kunyesha, mtoto ananyeshewa, yeye anaendelea kufua manguo kukinyesha. Mimi nikamhurumia and just welcomed her in my house out of a humane art. And so guys, I posted that video on TikTok, it went viral, people reached out, we have contributed, na leo ni ile siku yenye naenda kumuona guys. So come with me as we go to do the shopping. Me, I won't give you the details. Yeye ndo tutaenda aketi chini atuambie chenye ana go through for her to be doing such work. So guys, come with me as we go shop and take things for her. Chakula kwanza. Guys, for those who have contributed, acha niwaambie asanti. Ndo najua asanti zenye naenda kuambia leo ni nyingi. Msijali macho yangu imefura, ni usingizi guys, sijalala. Anyway, twendeni. I'm with my friend Charity, sema hi. Kuja usalimia watu hapa. Hata juonekana kwa kuja. Come. Ona huyu msichana. Kuja. Kuja usalimia watu. Mia tu hi. Hey guys. Yeah, we are going for the mission with her. Pia tunaenda with my neighbor. She's called Lynn. Na pia tunaenda with my friend called Pesh and her boyfriend. So yeah guys, twendeni. Sabuni gani poa? Hata nimeona hii ni way cheaper than hizi. Eli kumpelekea hii. So guys, we are here. Tunachukua unga ya chapo tumpelekee. So yeah, umetusaidia sana. Tutachukua 4 ziko sawa, si ndio? 4. Come on, unga za chapo 4. Nufai. Gani? Hii. Shida ni price. Angalia yenye ni mingi na pesa. Oh yeah. Mafuta ya kukula. Na ni how much? Hii ni how much? Unaona iko na hii. Ni mwaitumia. Ni how much? Ni budget. Daipa tuko tumebuy how much? Guys, ndo tumemaliza kushop. Sasa tuko kwa Uber, taxi za huku Egerton, ndo tunaenda kuona mama. Hatungeenda tumezibeba juu, tumefanya shopping mob, hata tutawaonyesha. Tuenda hata tuzitoe tukiwaonyesha vitu tumembaia na pairs. So guys, twendeni pamoja, tumuone. Yeah. Let's help where we can. Hapo pengine pia maybe atajisaidia, si ndio babe? Mungu tu awabariki wenye mmetusaidia. So guys, tuko na friend yetu pia tunaokota friend yetu mwingine kwa barabara anaitwa Pesh. She contributed pia, then tuende. Yeah.
Hapa hii King'ang'i. Tukikuja kula ni tipo. Before tuende sana. Mnachota maji na tumekuja kukula. Wako wapi sasa? Unione hajatokea. Shika sasa utashikilia hivi chini. Na kurekodi. Guys, ndio huyo mama tumefika. Nimekuja Ndio kwenye tasha yako. Iko sawa hadi zime. So guys, wenye mlinituma nimefika na nataka mama waelezee like tumefika tu saa hii, tumekaribishwa vizuri sana, hata we are feeling at home. So yeah, ndo yule mama mwenye tumekuja kutembelea leo, na kama si nyinyi wenye mmetusaidia, marafiki zangu wenye niko nao, nawashukuru sana. So ma'am, asante kwa kutukaribisha. Tuna appreciate sana. Karibuni. Sasa nataka ujusi kila mtu anakujua, na mimi nilielezea tu watu online seti, niliwaonyesha ama ukiwaambia na venye misa ulikuja ukaniongelesha, unaona nilishikwa na huruma. Kaona tu nikusaidia mahali naweza. Ni siku nilikusaidia tu ya siku moja, singeweza. Si unajua hata mimi ni mwanafunzi. Bali nikasema juu najua watu wenye tunaweza ungana pamoja tusaidiane, tunaweza kuja tukuone. Unaona? Juu si eti mtu chagua hukua hiyo situation, si ndio? Yes. So ambia tu majina yako maybe. Kwa majina naitwa Peresa Tieno. Mimi natoka Migori. Sasa kwa huku tulikuja kutafuta. Na hii ndani ya kutafuta napitia shida. Majaribu. Niko na mzee anaitwa Hussein Hassan. Na huyu mzee ni kama ananitesa tu. Nimepata mtoto. Niko na 1.5 months. Na hapo ndani nilipata mtoto kwa tabu tu. Wakati nilienda kujifungua, nikamaliza siku 3 na uchungu. Denmark. Wakahitaji 11,000. Tukajaribu juu chini kukopesha ndio nitoke hospitali. Tukakopesha nikatoka. Baada ya kutoka nikamaliza wiki moja. Mtoto akakuwa mgonjwa. Alikuwa na jaundice. Nikamrudisha hapo Denmark. Baadaye nikaambiwa haiwezekani, lazima niende hospitali kubwa. Sasa wakaniandikia barua ya kwenda medical. Nikaenda na mtoto medical usiku. Hapo sikuwa na SHA. Sasa inabidi tena ning'ang'ane tu juu mtoto akuwe una uhai. Tulisema bora mtoto akuwe na uhai. Nikalazwa medical. Baada ya medical, kuna daktari alituambia venye tunaona mtoto, hii bili itapanda. Inabidi mkate SHA. Sasa after 3 days tukakata SHA. Kukata SHA, tulifikiria itatusaidia. Itisimamie hiyo bili yenye walikuwa wanasema. Sasa baada ya kukata SHA, nikamaliza tena 1.5 weeks. Nikiwa medical. Nimedischargiwa lakini sina pesa hiyo time. Juu niliacha watoto nyumbani, hawakuwa na mahitaji, hawako shule. Nilianza kusikia uchungu. Sasa kwa hospitali nilikuwa nalia tu juu sikuwa na uwezo. Nilikuwa tu na nguo moja kwa mwili. Na mtoto hata hakuwa na pampers. Nilikuwa naomba tu watu wananisaidia, wengine wananicheka. Sasa nilikuwa nashindwa na aibu nitafanya aje. Wakati napigia mzee simu, hata yeye hana fare ya kukuja. Anakuja tu mara moja. Kukuja hata hakuna kitu ananibebea. Mimi navumilia tu juu nimejua
situation yenye tulikuwa tunapitia. Hapa nyumbani watoto wanahitaji chakula na school fees. Sasa kila asubuhi wanataka wabebe chakula wakienda shule. Mimi nilikuwa tu na hiyo uchungu ya kusikia watoto wangu wanateseka na mimi nateseka medical. Sasa huko bili ilienda ikapanda, ikakuwa 13,000. Hapo ndani nikaongelesha mama wa SHA kama anaweza nipunguzia tu bili ndio nitoke tu nikuje nisaidie watoto. Mama wa SHA alinisikia akanipunguzia bili ikakuja 6,000. Hapo 6,000 mamangu akachangia. Mzee tena alikopesa pesa na hakuniambia pesa ngapi. Tukakuja nyumbani na mimi sikufika nyumbani direct, nikashuka gate nikaingia kufua. Nikafua ndio nipate usaidizi ya jioni. Kalipwa 200. Ndio nikakuja nyumbani ndio tulisaidia nayo. Kufika nyumbani kesho yake nikaanza tu kazi nikiwa na wiki 2. Naenda tu kazi nafua. Narudi nikiitwa naenda tu. Ninasema hii ndio usaidizi wangu, siwezi kataa. Na sipingi hata mtu anipe 100 ama anipe 150 mimi nachukua tu. Na hapo ndani sasa venye mzee aliona ninaenda kibarua. Akaanza kusema yeye halipwi, anakatwa ile pesa alikopesha. Na ninanyamaza tu. Ya nyumba iko 12,000. Sasa nashindwa penye nitalipa hii bill. Landlord atanifukuza. Sasa nikaanza kuongea na mzee, tutalipa aje hii bill ukishinda ukisema eti wewe ulipwi. Hapo ndani tukazozana na tulikuwa kwa kitanda, ilikuwa saa 3 usiku. Akaanza kunipiga, nilikuwa nanyonyesha mtoto. Sasa venye nilikuwa nanyonyesha mtoto, akaanza kunipiga tu uso kwa hivi, karibu anitoboe macho. Sasa nikarudi hivi nikalalia mtoto hivi. Ndio kijana akasikia ninapiga nduru, niko na kijana mkubwa grade 8. Akakuja kunisaidia ama achukue mtoto. Mzee akamshika, akamwangusha chini. Eti umekuja kumsaidia? Leo ndio unakufa niaba ya mamako. Sasa akashika kijana akauma sura huku. Na akamchapa na rola huko juu kwa kichwa. Wakati mtoto alianguka hapo, msichana tena akakuja mwenye anamfuata. Ako grade 6. Msichana venye aliingia kwa nyumba, mzee akaanza kumshika shingo, amnyonge. Sasa hapo ndani nilikuwa nimetoka nimesimama nje hapo. Kaanza kupiga nduru majirani wakuja wanisaidie. Juu sina uwezo, sina nguvu na huyu mzee anatunyonga. Hapo ndio majirani wakakuja, akaanza kunisaidia. Venye aliona majirani akakimbia akachukua fimbo. Akaanza kukimbizana jirani. Hapo ndani mimi nikakimbia mpaka kwa jirani. Bado ananifuata tu, anataka kuniua. Ati lazima leo nikuue. Mimi nikashindwa, ataniua na niache mtoto mchanga, nitafanya aje? Na wengine ni 5. Sasa nikashikwa na hasira. Sikuwa nataka nimfanyie madharau, nikachukua tu mtoto nikaenda hospitali. Akashonwa hapo penye aliuma. Na akadungwa tetanus, hiyo meno aliuma na madawa. Na mimi nikagharamia hiyo bill, ilikuwa 950. Nikalipa tukarudi nyumbani. Kufika kwa nyumba saa 7 usiku. Nikapata mzee ametoroka. After 4 days akarudi saa 4 usiku. Nikastukia mtu amesimama tu karibu na kitanda yangu. Nilikuwa nimekaa chini na nafikiria venye nitalipa hii nyumba na nitalea hao watoto aje. Na hii wiki wanafanya mtihani, nitalipa aje hizo pesa za mtihani. Juu kijana inahitaji 1,000, msichana 700, msichana mwingine 200.
na wanasari hata tujamlipia school fees ni 3,000. Na nikaanza kufikiria hizo zote, nikashtukia mtu amesimama hapo kando yangu, akaniuliza mbona unisalimii? Nikanyamaza tu, juu alinipea hasira. Sasa nikaanza kufikiria, juu nilienda polisi nikachukua P3. Nikaanza kufikiria mingi, huyu mzee amekuja bila kunipigia simu, na mimi sikujua anakuja. Sasa nitafanya abe, na ashaingia kwa nyumba. Sasa nikamwambia uweze ingia hivyo tukae, lazima niite majirani wakuje watuunganishe. Nikatoka hivyo nikaita majirani 3 wakakuja. Wakaingia kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikaita mzee akuje tuongee. Juu alikaa kwa bedroom. Mzee hakukuja, akanijibu vibaya. Eti ni akina nani? Nikamwambia ni Baba John, Manu na Cyrus. Sasa akaniambia wako na mabibi. Na Baba John si eti ana bibi, bibi yake ako Saudi Arabia. Sasa nikamwambia hao watu ni watu wazima, kuja tuongee tutengeneze maneno ndio tukae. Ndio uniambie kama umekuja kuishi ama umekuja kuniwa na watoto. Hapo ndani akakataa kabisa. Sasa nikamwambia Baba John huyu mwenye ako na bibi akuje amuongeleshe tu hapo kwa bedroom. Baba John mzee wangu alimfukuza. Eti kama umejua we hauna bibi usinikaribie. Hiyo dakika sikuwa nimemuonyesha hiyo barua ya P3. Sasa nikaenda nikatoa barua ya P3 penye niliweka. Ndio nikamuonyesha. Ndio akarudi chini. Akaniambia kila time tukikosana ni obi tu nakimbilia polisi kumshika. Juu kuna time aliniacha hapa nikiteseka tu tena. Akatoroka akaenda mpaka Mombasa. Nikabaki tu na watoto wangu. Nikifulia tu watu. Nikinunua vitu zangu ya nyumba. Second hand nikifulia mtu nashika vitu zake nanunua. Nikisha nunua hivyo mamake hataki ndoa. Anaambia mzee wangu abebe hizo vitu apeleke kwao. Aniache na watoto wangu. Mimi nikashindwa. Huyu madhe anataka aje na kijana yake. Mimi mwenyewe nimetulia. Sasa kijana anaenda mazururo, anarudi ananisumbua. Sasa hapo ndani madhe alikuwa anataka kuja anyoe huyu mtoto nimebeba. Nikamwambia huyu mtoto hajakomaa juu ndio tumetoka hospitali, tuko na wiki 2 tu after kujifungua. Huyu mtoto hajakomaa kunyoleka. Na tuko na bili ya hii nyumba. Tuko na bili za wenyewe tulikopesha malon huko. Ndio tulipe hospitali. Wewe unataka kukuja kunyoa tu mtoto tu. Alikuwa ameshanyoa mtoto wa kwanza na wa pili. Wenye tulizaa na huyu mzee. Sasa huyu madhe ndiye ananigonganisha na huyu mzee wangu. Ndio anawaambia kama nitakuwa nimekataa atafanya chochote kenye anataka. Sasa mzee akakuja akaniambia madhe amesema usinyoe. Nikamwambia sasa mtoto tutanyoa tu baadaye juu kwa saa hii bado mtoto ni mdogo. Sasa ikakaa mtoto akafika 1 month. Nikanyoa mtoto. Kunyoa mtoto kumbe mzee alikasirika. Akaambia wazazi wake nimenyoa mtoto. Hapo ndio madhe alikasirika. Sasa hata kama ni hiyo kunipiga, si eti kunipiga eti alikasirika juu nilimuuliza maneno ya pesa juu anafanya kazi hataki kutoa pesa. Sasa nilimuuliza tu. Madhe amekasirika na tuko na bill. Si umwambie tuko na bill. Tunalipa kwanza. Sasa hapo ndani ndio akaanza kunigonga tu hivyo. Mtoto wangu wanalia, nduru. Tukapiga nduru hapo. Sasa mimi naomba tu usaidizi. Juu nimekwama na hii nyumba, vitu zangu zitaenda. Juu
Landlord niliongea na yeye, nimeongea sana mpaka nimechoka. Kuanzia mwezi wa 12 sijalipa nyumba. Na ninaona hata mwezi ingine inaingia. Ni kama sitalipa juu bado sina pesa. Sasa sijui hata sasa nitaenda aje kuongea na landlord tena. Ni kama nikienda tu ataniambia nitoke. Hata sijui nitatoka niende wapi na watoto wangu. Na huyu mzee sijui kama atakuja amekuja kuishi ama amekuja kuniua aende juu nimemsamehe. Sijampeleka polisi. Juu niliona hata hakuna haja. Hata nikimpeleka bado tu ni mimi nitalea watoto. Hata akae tu hapa bado tu nitalea watoto. Sasa hata kwa saa hii nimetoka kufua. Hata nimeacha hizo nguo kwa maji. Nitarudi kumaliza kesho. Sijalipwa. Hata sijui hata saa hii. Lakini asanteni kwa kunisaidia, nimepata sapa. Mpaka hata nimefurahi sana. Mmenisaidia sana. Sasa hiyo nyumba ndio sijui hata kama wataniambia niuze vitu zingine niwalipe. Ama nitang'ang'ana nifue juu. Naona long holiday iko hapa mbele. Mwezi wa 4, kuanzia mwezi wa 5. Sitapata kazi. Nitakuwa tu hapa. Sasa na nyumba unalipa pesa ngapi? Nyumba ni 3,000 per month. Na imesanyika. Na yeye venye anafanya kazi na haizi hata lipa nyumba na atakuja kulala. Najua sasa venye mamake anamwambia nifanyie. Ananifanyia tu hivyo. Ndio vitu si zake sana, vitu ni zangu juu. Mimi nafulia wanafunzi nikishika vitu nanunua tu. Sasa ni kama wanaona nikikataa juu mamake si eti anataka tupeleke vitu nyumbani. Niende nyumbani nikae kwake. Anataka huyu kijana aoe. Hata kuna siku huyo mama aliweka msichana kwa hiyo nyumba yangu. Eti kijana bebe vitu aende nyumbani. Aniache huku. Sasa nikamuuliza vitu ni zangu, ulienda Mombasa ukaniacha huku nikiteseka. Mpaka na sacrifice tu nanunua vitu zangu. Naenda tu mpaka shamba. Hata nikishika kitu ya moto mimi nanunua tu. Nakaa mpaka njaa na watoto. Lakini after kununua ni zangu na zake. Sasa anataka azibebe azipeleke. Sasa na venye aliuma mtoto wako hapa. Wewe uliona tu uache tu ikue hivyo na mtoto juu sasa mtoto ameumwa. Venye ulienda ukapewa ubi na polisi walikuambia aje? Polisi waliniambia na venye ametoroka. Akirudi ukuje tu na hiyo barua. Tutamkujia. Sasa venye alirudi nikaona tu heri tuongee. Juu niliona sasa ameshikwa akishikwa saa hii ni mara ya 3 juu ya kupigana tu. Mara ya kwanza alinipiga. Nikamweka tu pingo but tuliongea hapa Bible College ikaisha. Mara ya pili akapiga mtu hapo kwa hoteli. Akashikwa pingo akapelekwa Njoro. Akamaliza siku 4. Nilikuwa natembea mpaka na mguu nikienda nimuone tu huko penye yako nikimbebea chakula. Nampelekea huko akule. Kumbe sikujua abembeleza mwenye anakuja kuniua kwa nyumba. Raundi ni mimi amenipiga tena. Sasa nikasema huyu mzee akishikwa saa hii atapelekwa Mlimani hatatoka. Nikamhurumia tu hivyo. Sasa venye umemhurumia juu si mara ya kwanza wewe kukupiga, si ndio? Na sana ile siku maybe atakupiga saa akumalize ama juu kama mtoto mimi hata nahurumia mtoto sana juu mbona aume mtoto hivyo na we hutaki kupigania haki ya mtoto, unamsamea tu na mtoto yeye amemsamea na esteem ya mtoto atasikia aje akijua wewe kama mama yake uliacha tu afanywe vitu kama hizo. Alitumiza watu 4, si hata huyo tu. Hata huyu nimembeba. Ako na shida ya kifua. Kama nilimfinya sana. Na huyo msichana alinyonga. Ni kama nasikia uchungu hata yeye. Sasa kijana ndiye aliumia sana juu alishonwa. Akadungwa hiyo tetanus. Kijana kwa wapi?
hajatoka shule, walikuwa mtihani. Anatokanga saa ngapi? Wanatoka saa 11. Sasa unataka tu uendelee kukaa na yeye na ile siku maybe unaona aje? Ama wazazi wako kwenye wako wanasema aje? Wazazi wangu wamekataa hii ndoa. Juu hata huyo mama mwenyewe mamake hajawahi enda kusalimiana kwetu. Na kwetu na kwao si mbali, ni shilingi 100 tu. Lakini huku Nakuru nashangaa anakujanga. Juu kuna mara ya kwanza alikuja. Kasema hizi vitu anataka ziende nyumbani. Sasa mimi nikashindwa, mama ndiye anatoa sauti ama tukielewana na mzee wangu. Sasa mimi nilikuwa naona mnisaidie. Kama mnaweza ongea na huyu mzee mjue akili yake inafikiria nini, ataishi na mimi ama ataniua niache hawa watoto. Juu mimi nimeogopa hata kukaa na yeye. Usiku natetemeka tu. Nakaa tu chini nikibeba tu mtoto kwa kitanda. Juu siwezi jua kama atalala ama nitalala amuke anidunge na kisu nikufe. Juu nia yake ni kunimaliza. Na ameongeleshwa na watu wasikii bado? Hajaongeleshwa na watu, amekataa. Amekataa kuongeleshwa? Amekataa siongeleshwe na watu. Na huko kwenye anafanya kazi kwa hoteli, ukiambia bosi wake? Bosi wake ndiye alijaribu kumuongelesha, but unajua sasa venye wanaongea wakiwa wawili. Anaweza sema vitu za uongo. Juu hawezi nirudia hata juu kuna usiku saa ile tulikuwa tunaongea na wewe. Alisema eti alivamiwa. Sasa nikamuuliza, ulivamiwa mama na watoto wake ama watu wa ploti? Alafu akakuambia eti mtu hawezi pigwa bila makosa. Mimi nilikuwa namuomba tu pesa. Juu ninatoka kibarua hata saa 2:30 nimenyeshewa. Nafua nikiweka hapo mtoto kwa varanda ya wenyewe, mtu ameenda shule amefunga mlango na kifuli. Ameenda. Sasa mimi nashindwa juu mimi siongeangi. Na nyamazanga tu, nafunika mtoto tu na hii blanketi. Natafuta taweli ya mtu hapo kwa kamba. Naongeza. Ya mtoto mwenyewe asinyeshewe, heri mimi ninyeshewe lakini si huyu mtoto. Sasa nasikia tu uchungu kabisa juu. Ninarudi huku saa 2 nimenyeshewa, napata tu nyumba iko giza, inaningoja. Ndio nikimbilie makaa. Nitafute unga ama mchele. Ndio watoto waanze nayo siro. Saa 11 nashindwa hao watoto wanabeba nini. Sasa hao watoto wangu wanateseka. Inabidi tu nitoke tu kila asubuhi. Kama sijaitwa naenda nabisha mlango za wenyewe. Nipate kibarua. Nifue tu hata kama watanipea shilingi 100 ama 150. Naosha mpaka watu nyumba. Vyombo hivyo. Hata jana niliitwa nioshe vyombo na nyumba. Hata saa hii sijalipwa hiyo pesa. Saa hii nilienda asubuhi tena. Juu jana sikulipwa hiyo pesa. Juu nilifikiria sasa hao watoto wangu watafanya mtihani ama hawatafanya mtihani. Imebidi niende. Na hata hizo manguo bado ziko kwa maji nimeziacha huko. Hata sijui sasa mwenyewe juu sijaonana na yeye wakati naacha manguo. Sijui kama atakasirika, atanilipa pesa. Hata wenyewe wanatoka saa hii wanaenda. Ni watu wa mpira hapa Egerton. Wameniambia eti watarudi after 4 days. Sasa sijui atakasirika, atanilipa after 4 days. Sijui. Labda kesho nikipata kibarua ingine. Lakini mamsa at least wenye tumekuletea kama food, tumekuletea. Unaweza hata pumzika hata At least nimeshukuru sana. Amu bado juu. Hata venye watu sisi tumekusaidia ni upumzike. Juu hatusikii vizuri tukiona mtoto ananyeshewa. Kama mimi sikufeel poa venye ulikuwa unafua huko kwetu na mtoto ako hapo kwa veranda. Na pia wewe unafaa, si ulikuwa ambia unaumwa na mgongo. Mgongo inaniuma hata saa hii inaniuma sana. Na sasa inabidi hata nipige magoti. Eti nimalize tu hizi nguo nilipwe. Lakini iwezekani juu. Inaniuma sana inaniuma kabisa.
Hata hiyo wiki ya kwanza hizo, wakati nilianza kibarua, nilibleed sana mpaka hata jirani ndiye alinihurumia. Akaninunulia pads. Siku hata na pesa. Mtoto hata kwa saa hii nimemwekea nguo. Hii hapa. Kama diaper. Sina hata diapers. Akikojoa natoa tu naanika. Weka ingine. Hata ana sweta. Sasa mimi niliongea na watu wangu, kuna wali reach out, kuna hizo nguo ziko hapo. Nipe, kuna mama fulani kutoka Lanet. Funikia mtoto. Kuna mama kutoka Lanet alitutumia manguo za mtoto. Acha tuangalie. Juu hata sijafungua. At least before wengine wa reach out, at least utakuwa na food, utakuwa na manguo. Juu at least tumefanya shopping inaweza kupeleka kitu kama mwezi 1.5 ya chakula. Unaona sasa unaweza tulia kidogo. At least hata nimepumzika. Na sasa usiende kufua. So unaona tumeleta hata tunguo twa mtoto. Huyo mama alitusaidia hizi nguo by the way, asante sana. And guys, after hii tutaingia live hapa kwake tumnini. Maybe nimeshukuru mtoto wangu sasa atavaa nguo. Tumanisha at least. Jumi niliongea na watu online. Unaona hizi zimetoka all the way from Lanet. So ni mbali. Nimeshukuru sana. Tunalipia fare ndo zikuje at least mtoto. Hata sijui kama ni kijana ama ni msichana. Ni msichana. But sasa unajua newborn anaweza atavaa tu yoyote. Anaweza vaa tu nguo yoyote. Ndio hizo. Bedha mwenye ametusaidia nguo za mtoto tunashukuru sana. Hii alivaa juzi. Inanuka. Hata amefungana juu ya baridi. Haki tafadhali usiende. Jumi, acha nikwambie ukweli. Nikijua unafua na mtoto nilikuwa nimefanya hii kazi yote tutakosana. Kusema tu ukweli. Na nita nini? Juu nini sana nikaongea na watu wangu. Unaona? Na watu wengine hata siwajui. Ni watu tu wa Samaria wema. Through my platform. So unaona wamekusaidia. Kama sasa at least uko na nguo unaweza valisha mtoto hata mwezi yote. Unaona ni nyingi. At least leo ni muoshe. Hata si muoshangi juu sasa sina nguo ya kubadilisha. Nampanguza tu hiyo shingo. Namweka tu Arimis. Nalala tu batalali juu sasa. Anachomwa na hizo nguo chafu tu. Alafu pia kuna hapa maybe huo mwingine hizi viatu mwenye zitatoshea. Sijui ni nimeshukuru sana. Ni huyu mwenye mtoto amefuata huyu wa nursery. Nimeshukuru sana. Angalia tu pia kuna manguo zingine hapa. Maybe saa tukizidi kunini at least haina naweza cheka. Naweza cheka. Nilikuwa na huzuni sana. Sasa nilikuwa naamua tu hata mimi mwenyewe niende Tarugu nikufe. Ili nishinda nitafanya aje? Kuna time hapa last week nilibeba huyu mtoto niende niingize kwa maji na mimi nikufe huko. Sasa maisha ilinishinda. Nikifikiria huyu mzee hataki kunisaidia, mara ako na mpango za kando. Sasa nateseka tu. Mpaka majirani ndio walinishika, wakachukua mtoto wakaninyang'anya. Ndio nikarudi nikalala. Kulala ndio wakani advise. Hata ukikufa saa hii utaacha hao wengine kwa shida. Hata huyu mwenyewe. Kuja. Huyu hata tangu ndo mtoe nywele. Hajawahi hata afikiria tu nimnyoe tu juu sina uwezo. Hata mimi mwenyewe sina uwezo. Kweli ya Mungu. Ninashindwa. Utafanya aje? Mimi nimeshukuru sana mmenisaidia. At least nipumzike nipate chakula. Sana kikuja auze hizo chakula ama
Hiyo ndio kitu watu wanaogopea. Watu by the way, watu wamekasirika na yeye sana. Juu mimi personally si promote gender based violence, especially sipendi kuona wanawake wakiteswa ama wakipigwa. Burenda ukae pale mama. Sasa watu Yesu wamekuja, tumekuletea hizi, tumekuletea chakula. Akuje achukue maybe amwage na vurugu zake auze. Unajua kukaa na mtu kama huyo uwezi jua. Hapo ndio nitawapigia simu. Juu hata nyinyi mko na mnaweza chukua any action tu. Juu sasa hamwezi kuwa mmenisaidia na akuje na vurugu. Juu hata usiku venye ulikuwa unaongea alikuuliza eti wewe ni nani? Alikuwa na pembe. Sasa nikamwambia tu hao watu wametumwa na ofisi, wana deal na watoto wadogo kama hao wenye ulipiga under 18 years. Juu mimi hata ningemletea polisi. Huo mtoto hata akikuja hapa, mimi hata si mind kupeleka tu mtoto apate haki yake. Juu yes ni bwanako, lakini pia mtoto ako na haki zake. Unaweza msamea, but mtoto kwanza mwenye si wake. Umeona stories zinaendelea watu stepfathers wanaua watoto. Kama una watching news, unaona baba alipiga mtoto akamuua. Unaweza taka mtoto wako ifike hiyo point? Singependa ifikie hapo. Hata kwa sasa hivi penye amerudi hizo siku 2. Mtoto hajafurahi. Naona tu reactions hajapenda. Hata aongei. Sasa hata mimi mtoto aniongeleshi juu anafikiria ni mimi nimeongea na wewe mzee akuje. Sasa mtoto hata ameogopa juu siku ya kwanza venye alifika kwa nyumba. Mtoto akaogopa akaniambia sisi sasa tunakufa. Juu sasa ameona tu huyu kama ile siku ndiye alimuuma. Si leo anaweza mdunga hata kisu. Ama akona huzuni juu tunakaa na huyu mzee kwa room. Wanaweza amka asubuhi wapate mimi nimekufa. Ameniua. Sasa wako na huzuni wote, hakuna mwenye ako na raha. Na sio unajua mama, na mimi ndio ninawatafutia. Sio unajua mama, kuna time inafikanga hadi wewe sasa unasema watoto ni wako wote 4, si ndio? Wake ni 2 na hata 2 hawashughuliki. Wewe ndo unakazana, si ndio? Unaona anakupiga, anakupiga, anakuibia, anakufanyia vitu mbaya kabisa, si ndio? Hata juu angekuwa ni mtu mzuri, ungekuwa unafua na mtoto wa mwezi mmoja. Hiyo ni ukweli, si ndio? So unaona sometimes hata maybe useme tu maybe hata Mungu akikubariki hata ama mtu mwenye ako na uwezo aseme atakuwekea biashara mahali. Hata hizi taka kusikia unaendelea kuwa unapigwa. Na ama mtu anakununulia chakula, anajua mtu mwenye anakupiga ndio anakuja kula hiyo chakula apate nguvu ya kukupiga. Naona hiyo si haki, ama ya kupiga watoto. Mimi hata my heart goes out to the kids by the way. Mimi hata ni watoto tunahurumia kabisa. Watoto juu kama huu mtoto tu hata mimi ndo alifanya ni kwetu na huruma. Kama uliniona tu siku moja na ukaguzwa. Unajua umefua hapo kwetu miaka 2. Mimi najua mimi si mtu naongea sana. Naweza tu but mimi niko na roho tu ya huruma. Naweza tu kupita sawa, lakini kama naona naweza kusaidia, nitakusaidia. Mimi kutoka nihamia hapo nimeonanga tu ukifua. Ulikuwa wafulia jirani yangu. Hiyo ndio kazi yangu juu. Hata nikifua. Mimi sisemangi bei ya kunilipa. Mtu ananipea tu kitu iko kwa roho. Akiona ninyanyase, akiona nilipe vizuri. Lakini kwa roho nimejua huyu ameninyanyasa na simwambii. Bora tu hao watoto wangu wa survive. Juu kesho nikipinga hivyo ninaogopa eti hawataniitia kazi tena. Sasa mimi nachukua pesa yote yenye mtu ananipea. Ndio hao watoto wangu wa survive tu hivyo. Juu nikiingia kwa nyumba nasemanga hii pesa hata ningekuwa hapa singeipata. Nimeipata nikanunua makaa, nikanunua sukari, nikachukua hata mchele ya 30 bob. Sasa watoto wana survive tu hivyo. Lakini huko shule wako na madeni. Sasa nawabembeleza tu juu mtoto kama hiyo rika wanaweza kuwa sema mamangu anateseka, aende tu afue. Sasa wameogopa hata kuniambia pesa, hata bili ya shule. Sasa wananyamazanga tu. Sawa. Napigianga tu mwalimu simu. Kubali tu watoto wangu wafanye mtihani.
tuenda video ya YouTube, tuingie TikTok tushange, si ndio? So maybe unaweza tuambia school fees ya watoto ni pesa ngapi per term? Wako na rent ya pesa ngapi? Nyumba ni how much? Alafu uko na nini ya pesa ngapi? Alafu pia unaweza jipromote useme wewe unafanya kazi aina gani? Watu wanaweza kupata wapi au kupea kazi na kila kitu. Sasa nikianza na maneno ya school fees. Huyu wa nursery ako na bill sahi. Sijamlipia hata hii term 3,000. Huyo mwingine wa class 2 ako na bill ya 5,000. Juu sijalipa anything kuanzia tu aingie shule. Remedial iko hapo ndani, pesa ya mtihani. Huyo wa grade 6 hata next year ataenda shule, ataingia grade 7 form 1 junior. Hapo ndio nafikiria hata saa hii sasa nimeshindwa, kama nimeshindwa saa hii na hii kulipa bill ya rent. Sasa hiyo next year juu imebaki tu semester moja huko mbele ya mwezi wa 9. Nitapata aje hii ndio January aingie shule. Na shule tunaingiza na 30,000. Kwa saa hii ako na bill karibu 7,000. Na hiyo bill in case aingie grade 7 lazima ni clear ndio aingie. Sasa una clear bill na tena unatafuta hiyo yote yenye anaingia nayo. Huyo wa grade 8 ako na bill juu tangu nimuingize nililipa tu nilitumia 23,000 kumuingisha. Juu zingine nilinunua tu second hand. Zingine nikaomba watu. Sasa hapo ndani nilikuwa tu nafuafua. Nikiomba tu wengine usaidizi. Wakiwa na viatu wananisaidia ya shule. Mpaka kijana wangu aliingia shule. Sasa saa hii ako na bill hata yeye. Juu tangu aingie grade 7. Saa hii ako 8. Sijawahi lipa from last year. Kwa patamu wanafanya mtihani na mtihani moja ni 1,000 kwa tamu moja. Sasa nilimuuliza akaniambia ako na bill. Mwalimu alimwambia ako na bill ya 4,500. Juu inahesabika kuanzia saa ile nilimuingiza mpaka saa hii grade 8. Kwa hii term. Okay. Na rent ya nyumba? Rent ya nyumba ni 12,000. Na nimeona hata tarehe imefika. Next month itakuwa 15,000. Na hapo ndani hata sina silingi juu hata nimeshindwa na chakula. Sasa hiyo rent ninatoa wapi? Sasa mimi naona tu nitafukuzwa ama landlord ataingia hapo, aingie aone kitu yenye anaweza shika. Sasa mimi naomba tu usaidizi. Na mzee ukimwambia rent alipi na analala. Anasema aje? Analala juu. Saa ile ninaongea na landlord inapata kama hayuko. Yeye akikuja tu anaona nyumba zijafungwa. Sasa anaona tu tuko sawa. Sasa anaenda tu hivyo kila siku anakuja kulala anaamka akienda. Nikimwambia hiyo maneno ya nyumba ndio hiyo ananipiga hivyo. Hataki aombwe pesa. Na sasa mwaifikiria hata kwenda children department iko Njoro by the way. Children department iko Njoro. Hapo hata shikwa afungiwe lakini ataitwa ambiwe wewe like lipia watoto nyumba. Unaona, na hapo atacomply juu akikataa anaweza shikwa. Ama wewe unataka tu wewe ustrain peke yako na sitaki juu. Hata mimi naumia. Kama imefika wakati hata mimi nataka kujinyonga. It means naumia na sisemi. Sasa niliogopa hata nikimpeleka hiyo children department. Hao watoto wangu wawili wakubwa watateseka juu. Hata wapenda. Labda atagharamia hao wadogo tu. Sasa mimi na nyamazanga tu kiroho but naumia. Sana naumia. Sawa, pea watu namba yako maybe yenye wanaweza kutafuta kwa nguo. Sasa mimi naomba mwenye anaweza kuwa na kazi
nafulianga watu na sisemangi bei. Mtu anaona kwa roho nimempea kazi aina gani, inafaa nimlipe aje. Sasa mi naomba tu mtu akiwa na kazi aniitie. Lakini kwa saa hii nimeshukuru sana juu nimejua hata nitakaa miezi 2 kama bado nakula tu. Lakini hapo mbele nimejua hata mkinitia kazi nitakuwa naenda mwezi wa 9, kuanzia hapo mwezi wa 9 ikiendelea. Lakini kwa saa hii nimeshukuru sana juu yani nimefurahi, roho imetulia. Imetulia sana. Hata ningejua penye mko, sijui ningekuja kuingia kwa kila mtu. Lakini kwa uwezo wa Mungu tutapatana tu. Naomba tu mniitie kazi, mwenye ako na kazi. Si eti unilipe, mi naomba tu hata kama uko na chakula unaweza nipea tu. Si eti lazima pesa, juu shida ni chakula na hiyo rent tu. Lakini nikiona nikipata njia ya kulipa hiyo nyumba, sitakuwa na hiyo bill. Sasa shida itakuwa tu chakula, but sasa mkinitia kazi, nimejua nitapata chakula. Okay. Sawa, namba. Namba yangu ni 0795033298. Naitwa Perez. But kwa hiyo namba nilikuwa nimeanza kazi na hiyo line yake. Sasa hiyo namba inaleta usena sana. Na ni ya bwanako? Ni ya huyo mzee. Achukui pesa? Ni line yangu tu, hata ndio hii simu. Siri tu register line na nini yako. Juu sidhani mtu atakuwa comfortable na atujui. Unajua hata kitu yenye iko ni mimi nisema nitakuletea chakula. Juu sijui akuja apate umekelea maybe hata 200 yako hapo akupige achukue. Unaona? Hata hapo umesema vizuri juu hata wakati nilikuwa medical akakuja akaniomba hii simu. Kumbe hii line ndiye alienda akatumia kukata SHA. Kwa saa hii wanachukua kila mwezi. Jana ndio hii message walinitumia nilipe 600. Ndio hii hapa failed. Juu nilikuwa na shilingi 8. Sasa ile mwezi ingine nililipa, walipata kama niko na shilingi 700 kwa hii simu. Wakachukua 600 mpaka nikashtuka. Sasa nitakula aje? Kwa nini alisema wakati kila mwezi? Na mbona hakutumia line yake? Sasa mimi venye naona utaenda ukate line yako. Then nitakutafuta unipe hiyo namba. In case mtu anataka kukureach asitume nini naenda kwa hata mimi juu niliona inaleta usenasa. Unaona nikaa nini tu. Sasa ukate tu line na nini yako. You start empowering yourself as a woman. Unaona? Wache kukweti lazima ukate line na jina yake. Hii ninatumia juu nilianza kazi nayo 7 years ago. Hiyo iko sawa. Hiyo inaeleweka kabisa. Ndio hiyo namba watu wamejua. Hii nini. So guys, nataka tuingie nini live TikTok, then YouTube. Tutafanyaje? Tuonyeshe vitu tumebuy shopping. Yeah. YouTube we just show what we got for mom. Tuone itafika for how long. Na kama haitoshi, maybe you can still send your contributions to muongeze the shopping na pia the house and everything. Yeah. Bye guys. See you in the next video. Nimeshukuru sana na nimefurahi na nitaendelea kufurahi sana ikiwa na nyinyi. Leo siwajui but nimejua nitawajua one by one. Nimeshukuru sana. Bye guys.